wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Halo Styling, dada mrembo, mdada unapenda kupendeza, mdada unapenda kwenda na fashion. Karibu tuangalie mishono mizuri, design pendwa, zinazotoka kila siku, zinazokwenda na wakati. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji. Hivyo basi tafadhali angalia video hii hadi mwisho, like video hii kwa video nyingi zaidi, comment hapo chini kwa maoni na ushauri, share na wengine waweze kuona. Enjoy.